Hello everyone. Today nitaka kuonyesha kama uko na heater na utaka kuitengeneza yaanza kupika haraka kuliko kutumia hizo vitu. Ndio hizo vitu ni mzito kitambo heat hii. Ndio ikuje heat kisufuria itachukua muda mrefu. So leo nataka kuonyesha jinsi ya kuitumia kuitengeneza ili upake na ile coil peke yake. Kama wewe ni mgeni na kuomba usubscribe, kama wewe ni returning na kushukuru, uendelee kusubscribe, kulike na kushare. Naomba ukawatch hii video mpaka mwisho wake ili ujifunze. Usikae na kitu yote kwa nyumba hivi. Unakaa masaa matatu ndio upike, ndio kitu ishika msufuria ndio ufanya nini ndio anza kupika. Wewe watch hii video utajifunza mengi. Tena tuandamana kwa video. So napendua hivi. Shaipendua. Na fungua hii. Fungua hivi. Kisha fungua ndani. Kuna hizi waya zenye zimetoka kwa hizi zenye za kupeleka moto. Iko na miaka mbili. Kuna hii ya kupeleka moto na kuna hii ya positive na negative. So unatawanisha hizi waya zote hivi. Zote. Unatawanisha. Unafungua hii. Toa hii earth. Fungua na earth yako itoe. Weka kando. Kisha fungua hivyo. Unatoa hii. Na paki na hii. Kisha paki na hii. Natoa hii mabaki hivi. Unakawasha hivi. Kaika kama unaweza kutumia mahali. So, guys, ukiangalia vizuri hii kitu iko na coil yake ndio iko hapa ndani, iko hapa chini na kuna hii. So, kama una heat unataka kupika, moto inakuja kwa hii coil. Hii coil ina heat kwanza, inashika moto. Ikishashika moto, ndio kuja ishika hii. Na kitambo hii ishika moto, ndio kuja ishika hii pia ishika moto. Ndio itoe moto kwa hivi ile kwa sufuria, itachukua masaa mingi sana. Na unaona hii kitu ni mzito. Hii ni around 2 kgs. So kitambo ishika moto, unaweza pata hiyo heat, hiyo nini yako, hiyo stima yako mita toka inaenda sana. So kitu unafanya unang'oa hii coil hivi. Unang'oa pole pole. Unaing'oa yote. Anga imekwama huko ndani. Unajaribu unaing'oa. Sawa. Kisha ng'oa unapaki na hii coil hivi, unapaki na hii.
one kitu 2 kgs. Kitambo shika moto guys, nawaambia ndio unapatanga inachukua muda mrefu sana sufuria kushika moto. Hii kitu peke yake ina consume a lot of heat before iende kwa sufuria, na kama unatumia sufuria mzito pia unapata hiyo kitu pia Yesu kushika moto inachukua muda mrefu. So ukipaki na hii peke yake, unaweka hii kando, unapaki na coil peke yake. Hii coil rahisi sana kuheat. Kisha kika moto hii ikishika moto hivyo sufuria chakula yake imeanza kuiva. So unachukua hii coil hivi, unachukua hii mapati imetoka kwa hiyo solid, unaingiza hivi. Kisha ingiza hivi, unalalisha huku, unaingiza huku hivi ama unalalisha huku hivi. Inakaa hivi. Inakaa hivyo. Then unakuja waya zako. Kwa na waya zako kadhaa hapa hivi. Unachukua nati ya kwanza neutral. Neutral ni green. Hapo mnaona. Unaingiza, unachukua shimo moja kwa hizi, unaingiza hapo ndani. So kwa vile hii solid hakuna, na hii nut ni ngang kwa hii nini inafunga kwa hii solid, kwa hii mapande kwa hii solid. Sasa kwa hivyo vile venye hakuna, unachukua shimo yote. Sasa wewe tumia hii shimo ndogo, hapa shimo kadogo haka. Sasa wewe tumia hiyo. Sasa unachukua hii earth, hii shimo hii kubwa hii. Unachukua hii shimo kubwa earth yenyewe. Unaingiza hapa ndani. Unaingiza hapa ndani hivi. I hope mnaona. Na make sure iingie juu. Usipoweka earth, kama unapika unaweza pata kama pia unafanya nini? Unaweza kupika short. So earth ni muhimu. So kishaingiza hiyo waya hivyo, then unachukua kanati kamoja from solid, hiyo solid yako una force kaingia hapo ndani. Unakafungia hapa ndani hivi. Hapo mnaona Unajua watu wanashangaa mbona unafunga na hakuna kitu kunyuma. Hii shimo ni size ndogo kwa hii nut. Sasa ukifunga inashika nut vizuri sana. Nut ni kubwa kidogo kushinda shimo. Hivyo. So hivyo akiangalia vizuri hadi kwa sawa, imeshikanisha vizuri. So ukikuja kwa hizi terminals mbili, kuna positive na kuna negative. So obvious motor ikiingia inaingia na inner wenye hiyo coil. Let me show you so that you understand, unaelewa vizuri. So kwa hii coil tuko na terminals mbili. Terminal ya kwanza iko ndani. Ukiona vizuri terminal ya kwanza ndio iko ndani. Hii terminal. Then terminal ya pili ndio iko nje. So obvious motor ikiingia inaingianga na terminal ya ndani, the inner terminal. So this inner terminal inakuwa nini? Positive. Then hii ya nje inakuwa nini? Negative. So unakuja kwa mapati yako, unarudisha vizuri ilikuwa.
waya zako, kwa hizo waya zako pia kuna waya ngapi? Waya 3. As hiyo ni green tusha connect, na white obviously inakuwa kama negative, then red inakuwa positive. This red inakuwa positive. So we take the red one to kwa the inner line or the inner terminal. Then you take the white one, this one, you put to the outer terminal. So ukiangalia vizuri tusha disconnect this switch zote, tusha disconnect, so asifanyi kazi. Nishakata hii. Kwa nini nimekata hii hita ingine ama hii coil ingine? Kwa sababu venye na hit endakuwa napika, sitaki moto itoke huku iende huku, so itabidi nikate hii nitumia hita moja, so that moto ikiconsume moto ikuwe ni moto kitoko. So hizi zote hazifanyi hizi, hata hizi ukiangalia vizuri hazifanyi. So natoa hiyo, then kisha connect terminal zako vizuri, ndio tuna nini, na make sure zishika vizuri. Hii ni stima. Hii si moto ya betri. Kuna pliers fit tumia screwdriver. Sasa kisha connect hiyo, kisha connect hiyo, nafunika vizuri hivyo hivyo. Nafunga hii outer cover hivyo. Then ukipendua na make sure hii coil pia umeshika. Umeshika coil, umeshika hii mapati ndio upendua hivi. Kwanza wewe nimeshika hivi, ndio upendue hivi. So hivi ndio coil yako itakaa ukishatoa hii solid ndio hii. Ukishaitoa hivyo ndio coil yako itakaa. So hapo ndio utakuwa unapikia, weka sufuria yako, na si kama hapa. Next shaka hivyo naenda kuwekwa kwa karibu sana kwenye jikoni. Ukiangalia vizuri sana kuna hii coil yangu ndio hii. Ya nimekuwa nikitengeneza. Nimeng'oa hii coil ndio hii nimeshatoa. Nimeng'oa hii solid, si coil solid. Nimeng'oa. Nikapack na hii coil. So unaweka on nini yako, stima yako unaweka on. Kisha weka on, utasikia sauti inatoa. Kuna sauti itakuwa inanguruma. Hiyo nguruma inamaanisha ya kwamba hii coil yako inashika moto, ustahili kuishika. But ukishika pia haiwezi kudhuru juu usha connect out, kila kitu kiko sawa. Ukiangalia hata vile ninaweza shika. Nishika kila mahali ukiangalia vizuri. Hapo siwezi shika juu, nimeweka on. Ukiangalia vizuri iko on. So siwezi shika hapa juu kuna moto inapita. But unaweza shika mahali popote. Unaweza weka sufuria, unaweza chukua sufuria yako uwekelee, ukishika hawezi kupika
Nasikianga watu wengi wanaokopa tu stima inapikanga watu moto nini, but kinini haiwezi kupika. So kile inaweza waambia pia kitu kingine ni kwamba hii solid wenye nimeambia mara ya kwanza wenye umeocha hivi vitu kutoka mwanzo ni 2 kgs. Na hii 2 kgs kitambo ishika moto hii kitu, token yako utakuwa unaweka kila wakati. Juu hii kushika moto inachukua muda mrefu na inachukua stima mingi. So kisha ng'oa hii kitu, umeng'oa hii, umetoa, umepaki na coil peke yake, moto itatoka kwa power ingie kwa coil direct kwa sufuria kwa chakula yako. Na hapo itachukua nini? Itachukua muda kidogo sana. Kitu kingine ni ya kwamba watu wenye walitengeneza hii kitu waliweka hizi switch. Na hizi switch si switch tu ya watu nini, hizi ni switch za control. Na ikaweka high and low. But iko na shida moja. Shida ni kwamba hii moto, hii switch inaposhika moto ikiwa hit ama ikishika moto excess inakata. Unapata imeshika moto excess, ishakata moto kama hii solid pato haijashika moto enough ya kuhit hii sufuria. So hii ikikata moto, which means hii solid bado haijashika moto wenye nitakana ishika mpaka hit ikuwa red kabisa ndio ikupike chakula yako ive. So unapata inashika moto afika mahali fulani, hii ishakata, inaanza kupoa juu, moto haiendi. Kishaanza kupoa ndio nayo inapoa pia, moto inaallow moto nyingine ipite ianze nini kwenda through. So ukikata hii yote hizo maswitch zote ukate umeng'oa hii, unapata umeconnect moto kutoka main switch mpaka kwa coil yako direct kwa sufuria. Kuna mambo mingi atuo nini hii switch control, hapana. Ni wewe tu wewe kuweka direct nini kila kitu na taka chache hivi chakula yake imeanza kuiva. So guys, mimi nataka kuambia hivi, ukiwa na hii kiti yote please usitumie yote, ng'oa hii. Hata kama si fundi ama uchima na stima, pelekea fundi, mwambie fundi nitolee solid, nataka nipake na coil. Juu hii solid, najua watu wa Kenya Power wanakulia hapa. Hapa ndio pesa penye power iko hapa. Wanapata token yako inakimbia kila wakati unalia, hii ndio Kenya Power inakulia hapa. So uking'oa hii, unapata mbona inaenda hapa ni kitoko, unakuliwa but si wenye umekuwa ukikuliwa na ukiwa na hii solid. So ng'oa hii, paki na coil, utaenjoy, pesa yako itaenda sana, chakula yako itaiva haraka na utafurahi. So asanteni kwa wale ambao wamewatch hii video, na washukuru, na naomba wote wamewatch hii video kutoka mwanzo mpaka saa hizi, na washukuru. Kama wewe ni mgeni, please na kuomba usubscribe, like, comment, unaweza share pia. Na kushukuru kwa support yenu. Mwendelee kunisupport. Mungu awabariki. Waje tukutane kwa video nyingine. Thank you.